wakati huu mtazamaji wa Chite Media Production. Jina langu Zaina Mgomba. Leo katika studio zetu tumetembelewa na mgeni. Anajitambulisha kwa majina yake na atatuambia ametokea wapi. Kwa majina linaitwa Petro Magala. Ni mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kubwa kuliko sasa mimi ni katibu na mwakilishi wa UVCCM chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Petro Magala, unaweza kutuambia nini maana ya UVCCM? UVCCM ni kifupi cha maneno yafuatayo: umoja wa vijana wa chama cha mapinduzi. Kuunganisha hii statement unapata kifupi cha maneno yake kinaitwa UVCCM. Na UVCCM ni jumuiya ndani ya chama cha mapinduzi. Hii inalea ni jumuiya inayolea vijana wa chama cha mapinduzi kuanzia miaka 15 mpaka miaka 45. Sasa kwa katika UVCCM, katika idara hiyo na vijana hao na jumuiya hiyo ya chama cha mapinduzi, kuna idara ya vyuo na vyuo vikuu. Kwa tarehe ya chama cha la chuo cha kumbukumbu Mwalimu Nyerere, mimi ndiye katibu ninaelea hiyo jumuiya hapo. Asante. Mpenzi mtazamaji, ametuambia kwamba UVCCM ni umoja wa vijana chama cha mapinduzi. Je, UVCCM inajumuisha wanafunzi wa vyuo vikuu tu au inajumuisha vijana wa taifa zima? UVCCM inajumuisha vijana wote wa chama cha mapinduzi taifa zima. Sasa kwa chuo chetu kuna vijana pale wanaosoma katika chuo chetu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Sasa kuna idara inayolea vijana wa vyuo vikuu na vyuo vikuu. Sasa pale mimi ndiye katibu wa vijana wa chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Asante. Tumefurahi sana leo kutembelewa na katibu wa UVCCM. Napenda mtazamaji, endelea kufuatilia. Yeye leo anataka atuambie nini kuhusu UVCCM. Napenda kumuuliza swali kwamba, je, wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu wanaathirika vipi na siasa, au siasa na masomo vinakuwa na athari gani? Siasa na masomo kwa chuo kikuu, kwanza ujue tu ndugu mtangazaji na watazamaji, chuo au vyuo tunasomea. Kwa tunasomea pale ndo kuna fani mbalimbali. Kuna wengine ni wanasiasa kama mimi ambao tunaelekea. Sasa huwezi ukasema ni siwepo. Kwa siasa iko hivi, kwa vyuo vikuu ina athari mbili. Kwanza kuna faida kubwa kufanya siasa vioni, maada mtu siasa iliyoko pale ni siasa yenye mchango chanya kwa taifa. Lakini pili, siasa na masomo, siasa inaathiri masomo kwa kuwa naifanya baada ya shughuli za kimasomo. Asante, ametuambia siasa haiathiri masomo, ili mradi tu hiyo siasa unaifanya iwe na mchango chanya. Je, atuambie mchango chanya mitatu ambayo inaifanya UVCCM akiwa chuo. Tukiwa chuoni sisi kama UVCCM na vijana ambao tuko kwenye siasa kupitia chama cha mapinduzi, ni kwamba sisi tunafanya kazi moja kushauri chuo kwa shughuli zima za kichuo, masomo na accommodation, pamoja na jinsi kinavyolea wanafunzi wake. Lakini pili, kutetea maslahi ya vijana ambao ndo wanafunzi tulioko chuoni, kwamba kama jambo linaenda sawa tunasema linatakiwa likae hivi, kama jambo limeenda sawa tunaelekezana, jamani, hili jambo nzuri tulikazanie. Kwaona kingine ni kutoa tu fursa kwa vijana wengine wazidi kuleta talenti zao tuwakuze. Kwa mfano sisi mimi nitastaff sio muda mrefu. Atakuja mwingine naye tunampa fursa aweze kukihudumia chama huko akikuza talenti yake kama mimi. Wale wanafuatilia Chite Media Production na imani kwamba wamepata ujumbe kwamba UVCCM inatetea wanafunzi ambao wako vioni, hasa kwa huyu katibu ambaye anafanya kazi katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ametuambia kwamba UVCCM ina wajibu mkubwa sana katika kutetea haki za wanafunzi. Na haki hizo ni za msingi ambazo zina michango chanya, sio hasi. Ametuambia, ningependa kujua michango hasi au vitu ambavyo ni chanya katika siasa ni vipi? Ndugu mtangazaji na watazamaji, labda tuweke sawa. Vyuo vikuu inasemekana kuna migomo, kuna nini? Siasa ambazo zinatakiwa, siasa ndio ni watu. Kwa mfano mimi tuko pale wanafunzi wasiopungua 7,000. Lakini ndani ya wale pale wanafunzi, sisi kama jumuiya tuna jukumu kubwa la kuambia kwamba siasa zinazotakiwa vioni zinatakiwa zisiwe siasa za maandamano, zisiwe siasa ambazo zinaleta migomo, zisiwe siasa ambazo zinapenda tu luxury pasipo kufanya kazi. Lazima tufanye kazi ili tupeleka chuo, lakini pia tuweze kushauri kama wasomi kitaalamu tufanyaje juu ya mambo fulani. Na ukija pale, hata mwenyewe ukija, kwa nini watangazaji anaweza kukwambia
shughuli zote za watangazaji na shughuli zote za vyombo vya habari vifanye kazi bila woga, lakini vikiwa vinaangalia taifa kwanza. Asante ndugu Magara. Napenda tena kumuuliza swali dogo ambalo kwa mtazamo wake, kwa maoni yake atuambie yeye kama mwanafunzi wa chuo kikuu, atuambie nini mwelekeo wa elimu yetu nchini au ana mchango gani kuhusu elimu katika taifa letu. Ndugu mtangazaji na mtazamaji, kwa faida tu kubwa ambayo naweza kukuambia ni mbili katika nini. Naweza kukuambia moja tu kwanza kwa elimu yetu. Mimi kama katibu wa vijana na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, maana mambo haya kwanza kabla sijajibu swali lako, ni Chama cha Mapinduzi pekee ndicho kinachojua mchango chanya wa vijana wa taifa hili. Na ndio tunapewa ruhusa ya kuzungumza na tuna uhuru, hakuna chama kingine kinaweza kuzungumza mambo. Vijana mnasikia jamani? Chama cha Mapinduzi pekee ndicho ambacho kinampa uhuru kijana haweze kufikia malengo yake. Napenda kuendelea kusikiliza bwana Magara. Kuhusiana na swali unaloambia hilo la maoni ya elimu, ndio maana tunatoa hapo. Huru tu, hakuna kutufanyia chochote kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimetupa ruhusa ya kuzungumza mambo yaliyo na mchango chanya kwa taifa. Na vijana wengine, twende mjiunge na Chama cha Mapinduzi, tutapata huru. Asante. Bwana Magara, ningependa kurudi kwenye swali letu. Nini mtazamo au mwelekeo wa elimu au ungependa kitu gani kiboresho katika elimu yetu ya Tanzania kwa sasa? Mimi kwanza ndugu mtangazaji, sikukwambia mazoni na watazamaji pia, mimi ninasoma shahada ya ualimu. Kwa hiyo ni mwalimu. Kwa hiyo elimu mlikoniuliza ni sehemu yangu kabisa ambayo na mwalimu. Moja kwa elimu yetu sasa. Sasa hivi elimu yetu ya sasa hivi bado inaakisi kwa kiasi kikubwa elimu ya kikoloni. Ni elimu inayogemea sehemu moja tu, lakini tunatakiwa kurudi elimu tuliyokuwa nayo kipindi cha Azimio la Arusha miaka 1967 hivi na kwenda mbele. Mwalimu Nyerere wakati wa Azimio la Arusha aliainisha kabisa elimu tuliyonayo inatakiwa iwe ni elimu ya ujamaa na kujitegemea. Ile elimu ilikuwa inamwezesha mtu akisoma anaweza kutoka ikamsaidia yeye kujiajiri na kusaidia jamii na taifa kwa ujumla. Asante. Hayo ndio maoni ya bwana Magara, kwamba anasema mnamo mwaka 1967 Mwalimu Nyerere katika Azimio la Arusha alisema kwamba elimu iwe ni ya ujamaa na kujitegemea. Kwa maana hiyo anapenda mfumo ule wa elimu wa zamani urudi sasa, watu wawe na elimu ya kujitegemea na wawe na elimu ya ujamaa ambayo itajenga Tanzania katika mwonekano mpya. Asante kwa Magara katika kutembelea studio zetu za Chite Media Production. Tunashukuru, tunapenda utupe ujumbe wa mwisho kwa leo wa Tanzania au watazamaji wote wanaokuangalia waondoke na lipi? Watazamaji wanaoniangalia, mimi nasoma shahada ya ualimu. Kwa hiyo siwezi kuelewa kwingine kwa sababu sijasomea huko. Nimesoma kwenye shahada ya ualimu, niko kwenye tasnia ya ualimu. Elimu bado na changamoto. Rai yangu kwa viongozi, rai yangu kwa viongozi wa taasisi mbalimbali, waende waunge mkono juhudi za serikali kuisaidia elimu bure. Sasa hivi tayari serikali imeshaamua, lakini elimu hii bado ina changamoto. Watoto wanaenda bure na kila kitu, lakini walimu hakuna, hawatoshi. Madawati sasa hivi yanatosha kwa kiasi kikubwa, bado majengo nayo wanajengwa, lakini walimu hawapo. Sasa tunafanyaje kwenye changamoto ya walimu? Tufanye mambo mawili makubwa. Ndivyo ninavyoshauri. Bunge letu, hela ziko bungeni, wabunge nao wajitoe wapunguze mishahara yao. Ili ile mishahara ikaajiri walimu na kuongezea mishahara kidogo wale walimu wafanye kazi kwa moyo. Hilo tu ndio tunaweza kufanya. Na wabunge hii waendelee kuchaguliwa. Waendelee kuchaguliwa na wananchi. Sisi wananchi ndio wenye mamlaka na wabunge, kwa sababu huwa tunawateua nendeni, tunawachagua nendeni kwa tusaidie. Sasa nao wapunguze mishahara yao kwa namna wanavyoweza, waweze kuwachangia walimu ili waajiriwe wa kutosha na pia waongezewe mishahara, kwa sababu walishawahi kuachia pesa zao fulani fulani zikaenda kusaidia Muhimbili ambapo walimu mitano nafikiri kama sio 500 bahati. Asante, tumemsikia bwana Magara, katibu wa UVCCM, ametoa mchango wake katika elimu na ametoa fursa kwa vijana. Vijana mpaka sasa mnaweza kujiunga na UVCCM, nafasi ziko wazi. Na hapa mkononi nimeona bwana Magara ameshika kadi. Hizi kadi ni za UVCCM. Kijana yeyote wa Tanzania unaweza kujiunga kwa ajili ya kutetea haki za vijana nchini. Asante, tutaendelea wakati ujao. Asante, endelea kufuatilia na kusubscribe katika Chite Media Production.
endelea kufollow vipindi vijavyo. Asante, ulikuwa nami mtangazaji wako Zainab Kigoma. Ciao.